Filamu inaanza na maelezo binti mmoja anaitwa Sandra. Sandra kuna rafiki yake wa kiume anaitwa Chaz, anampenda sana, lakini changamoto hawezi kumwambia ukweli na Chaz amemfanya kama rafiki yake tu. Kwa hiyo ili Sandra zielezee hisia zake, akaamua kuziweka kwenye karatasi, akiamini siku moja Chaz atazisoma barua zake na mwisho wa siku pengine waishie penzini. Sandra hataki kabisa Chaz azione hizo barua mapema, anasubiri wakati ufike, ndio maana mchizi akifika tu anazificha na hataki Chaz asogelee kabisa alipoziweka. Mara nyingi Chaz amekuwa akimletea malalamiko kuhusu mahusiano yake, akiachwa au akipenda lazima mwambie bifufu wake Sandra. Hiki kitu kinamuumiza sana Sandra, lakini hana cha kufanya zaidi ya kuwa mshauri tu. Filamu hii inaitwa Found in Letters. Hii ni Zura TV. Mimi ni Rio. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Kwenye pitapita za Chioma akakutana na barua ambayo ameiandika Sandra kuhusu Chaz. Sandra hakutaka kabisa Chioma isome, maana pengine siri ingefichuka. Wengine wanaanza kazi, ndoa, wewe uko bize kuandika barua tu. Sandra, Chioma na Chaz wanasoma chuo kimoja na wanatarajia kuhitimu ndani ya siku 3 hizi. Anachofia Sandra akimwambia Chaz ukweli pengine ataharibu kabisa urafiki wao. Vipi akihisi ni utani? Vipi kama nakupenda pia? Vipi hiyo? Sandra na Chaz wamesoma pamoja kuanzia sekondari hadi chuo. Kwa muda wote huo wameishi kama marafiki tu. Sandra anawajua wanawake wote wa Chaz ambao amewahi kuwa nao. Kwa hiyo hiki kitu kinamuumiza sana kichwa. Lakini cha kushangaza, Chaz hajawahi kudumu na mpenzi. Anakaa nao muda kidogo, penzi linakufa. Mtu ambaye anampigia kumshauri ni Sandra bana. Kuna wakati anatamani amwambie lakini anashindwa. Atafanya nini sasa hapa? Chioma akamwambia ampe zile barua ambazo ameziandika na amwambie anavyojisikia kuhusu moyo wake. Ukawa ni mtihani mwingine kwa Sandra. Atampaje hizo barua? Huyu mchizi anaitwa Gideon, anapenda sana kusoma vitabu na ndoto yake kubwa ni kuwa mwalimu wa literature pamoja na English. Lakini mama yake anataka kaendeshe kampuni ya usafirishaji ambayo ilianzishwa na mzee wake. Mzee wake alipofariki, kampuni akaiacha chini ya uangalizi wa mjomba wake, ili mchizi sasa kikua aiendeleze hiyo kampuni. Mama amepambana sana kumshawishi mchizi, lakini mwana hataki kabisa kujihusisha na kampuni. Anachokitaka yeye ni kutimiza ndoto yake tu ya kuwa mwalimu wa English pamoja na literature. Gideon ana mwanamke wake ambaye anampenda sana, lakini tatizo lake hapendi vitu ambavyo anavifanya mchizi. Yeye ni mtu wa mtandaoni sana, muda wote akiona kitu lazima aje kumshirikisha mchizi. Gideon anamshauri sana wasome vitabu pamoja, lakini anasema kupitia mtandao anajifunza vingi mno kama amesoma vitabu tu, kwa hiyo haina haja kwake kusoma vitabu. Mama leo amemfuata Gideon kumpa taarifa kuwa kuna gari yao moja imepata ajali kidogo iwake moto. Nilifikiri mjomba Chuka ameshughulikia hilo. Mama akasema mjomba Chuka amekuwa akinunua magari mabovu kwa bei ndogo, hayakaguliwi kwa sababu yote ni feki yale. Mafundi wamesema zile injini zimeharibika miezi mingi nyuma. Anawezaje kufanya hivyo? Mjomba wako anapenda kutengeneza pesa za haraka, na pesa za haraka zinaua kampuni ambayo baba yako amelitengeneza kuanzia chini. Kama Chuka akiendelea kuiendesha ile biashara, haitakufa tu, tutaanguka kwenye madeni mazito. Benki hazitasubiri kitu chochote kile. Najua